Nika dress tu unainua tu dress na ninasonga. Ah, basi toa jacket basi. Jacket. Sawa. Kwani si mimi nataka huko chini si juu. Uko sure? Nilikuwa nataka kuona kama uko sure kabisa. Yeah, mimi niko sure. I'm very sure. Kutoa naweza toa. Kwani sijaweza tuanze hapo? Uko sawa fee, uko sawa. Lakini mbona sasa? Sasa si ni venye siku nimejipanga. Naweza enda tu alafu nikuje. Nasikia tu vile inaniguza. Kwani udhini? Na nasikia vizuri bado. Lakini unataka watu wakuje. Unataka watu wakuje. Aki wacha kuwa hivyo. Mimi nataka saa hii. Mbona unataka watu wakuje? Mbona? Huku ni kubaya. Sasa fanya hivi. Ni kubaya na. Sasa mimi naongopa watu wake. Mimi nataka. Angalia venye mpaka unanishukua nguo juu. Mimi nataka saa hii. Goja. So mimi niambie nitoe jacket kuonekana niko serious. Cheki vile niko serious. Acha kwa hivyo, mimi naitaka. Naitaka. Sahihi, mimi kwani naka jokes. Acha kwa hivyo. Nataka dakika ngapi sasa basi? Haina haja na bora tu nisikie ya imeingia. Nashika. Nisikie kwa ndani. Yaki uko serious? Very serious. Kabisa. Nataka shot. Atakani moja. Moja tu basi. Moja tu. Aya, jitaharisha basi. Uko serious? Hey. Sahi? Hey. Saizi tu? Kikusi utanitoa troza. Mi nataka nitoe. Sasa siyebu basi nijitaharisha basi. Na, mi nataka, naitaka. Kevi imekauka, wee. imeweza. si jokes, imeweza. Si nifinye yake. Si finye na igoza, ala. Sasa itakuwa. Abu kwanza nishike kiuno. Shika. Nini unaogopa? Unanifinya. Nafinya wapi? Sifinyi. Mbona unakataa? Mbona unakataa? Sikatai. Unakataa. Sikatai. Mimi nakaa. Sikatai. Aki mpaka unanikisi cha nguvu aki. Sina nguvu aki. Basi ukoje basi nijitayarishe si